Vijana. Yeah. Where are you supposed to be? Class. You are supposed to be in class. Yeah. Sasa mnafanya nini hapa? Class time. Mnafanya nini hapa? Ngoma. Ati mnatoa ngoma? Yeah. Ngoma? Yeah. Can you sing kijana? Yeah. Ata yeye you can sing? Yes. Wewe mau hata mau hakuna. You can sing? Yeah. Na wewe? Ndio. Wewe atasiari? Hey. Aya. Aibu anzeni tusikie. Buanzeni. Hush on the beach. Gazaluta nimekaa mna ubaya. Black ninja wote kuwatoka. Kuwatoka kidesign ya kigangster. Kuwatoka tomato jana mafusa. Muri wetu kila alitoka. Pia nyinyi itabidi tuwatoke. Na mkitoka mtaona mmengoro ngoro. Na mengoro Dema lifisa anadaishisha akikambana na mpiga tisa nipate kwa rotija nimembidi na mashisha ndo mananushik hadi kwa manifa yo hadi kwa manifa shambataza marembeta ziwote kuwalunya mazimbiti ngrima black bullet jimbiti kuliko jabaresho kalimbaza kameshika jembe tena rembe tena upigweridhe yaki nipate rembe tena nikiwango choma kichwa kuwachaye walambuzi wote kuwarumbu tunajaka bifo mbatasa sikumbaku shambatona Ati usiku mbafu shombotono Kikembe mkembe warazi wakibati Tumekamkuwa brush chavanisha rengi Fisa utapigwa timbetisa ni mangoto ni menda sutu kwa finger Ni mangoto ni menda sutu kwa shinga Nakuwa no budari yang utatokwa Kujambaya utajua tumebonda Si warazi na manze si usoma Si machupi lakini si ukopi Kwenye mdomo ni matambata wikifi Kwenye mnoko ni mebeba ukitoki We mrazi ukikamkula mbata Yo Ukikam kula mbati Ini stack kwa hiki nge mtati Hapa nimekaa mwana nita dadi Doma nazikushika new medina agi Yo, new medina agi Jina nikuduka, nupenda kuwatoka Kuwatoka wote kiumonsta Na mangios kwa kula kuwatoka Kutepepa ndiyo form kukukwetu Yo, ndiyo form kukukwetu Hey!